Mitandao ya kijamii limekuwa jukwaa kubwa ambalo kila mtu anapata nafasi ya kutoa maoni yake kulingana na kile ambacho kinaendelea, iwe katika anga za kimichezo, lakini pia kisiasa na hali mbalimbali katika nchi yetu. Sasa moja kati ya sifa kubwa ambazo zimekuwa zikitolewa mitandaoni ni pamoja na sifa kwenda kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche, ambaye kwa takriban sasa mwaka mmoja wanatimiza tangu walipochaguliwa katika nafasi hizo, yeye pamoja na mwenyekiti wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mnamo tarehe 22 Januari. Na sasa maana yake baki siku mbili tu, kama tatu hivi, ili iweze kufika hiyo tarehe 22 Januari, 3 mpaka 5, ili ifike tarehe 22 Januari maana atakuwa ametimiza mwaka mmoja katika nafasi hii ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa sifa zimekuwa kwamba msimamo wake, licha ya kwamba mwenyekiti wao Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekuwa gerezani tangu mwaka jana, ikiwa ni miezi angalau mitatu kutoka wachaguliwe katika nafasi hiyo, mwenyekiti wake akapata majanga ama kadhia hiyo ya kukabiliwa na kesi ya uhaini ambayo ilimkosesha dhamana na kutokuendelea katika shughuli. Lakini baada ya hapo pia mwezi Juni pia chama chao kilikumbana na kesi nyingine ambayo iliwafanya kusitisha shughuli zote za chama, ikiwemo hata movement zao zile walizokuwa wakizunguka mikoani nazo zikasitishwa. Sasa baada ya hapo watu walikuwa na hofu, wanachama walikuwa na hofu kwamba huenda msimamo wa makamu mwenyekiti huo katetereka baada ya Lissu kuwa ndani. Lakini hata hivyo pia naye alikumbana na changamoto za kuwekwa ndani takriban wiki moja mpaka 2 kule Mtumba kipindi cha uchaguzi. Lakini hata baada ya kurejea, namna ambavyo waliachiwa, watu wengi wakahisi labda kuna namna ambavyo wametengeneza urahisi wa kuachiwa ili waweze kuingia katika maridhiano, kitu ambacho wanachama wa chama hicho lakini pia wadau wa siasa wamekuwa wakitaka Chadema ilinde msimamo wao tangu kususia uchaguzi na hata kutokushiriki katika maridhiano. Sasa Mheshimiwa Heche amezidi kuonyesha ukubwa wake katika na ukomavu wa kisiasa, ambapo ameonyesha namna ya kufurahia baada ya taarifa ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kutolewa kwamba atarejeshwa mahakamani. Baada ya taarifa ya kesi ya Lissu kutolewa kwamba atarejeshwa mahakamani na kesi yake kuendelea, alichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, taarifa kwa umma, kesi ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea. Na wafahamisha kwamba kesi ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Lissu, Criminal Session Case namba 19605/2025 imepangwa kuendelea Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuanzia tarehe 9 Februari 2026 hadi tarehe 6 Machi 2026. Ikumbukwe kwamba kesi hiyo inasikilizwa na majaji watatu, Mheshimiwa Jaji Dindunguru, Mheshimiwa Jaji J. Karayemaha na Mheshimiwa Jaji Kiwonde. Tayari Mheshimiwa Lissu jana alipokea taarifa rasmi kutoka kwa naibu msajili wa Mahakama Kuu. Tukutane mahakamani. Gaston Garubindi, mkurugenzi wa sheria Chadema Taifa. Hivyo ndivyo Mheshimiwa John Heche alivyowasilisha taarifa hiyo, kuonyesha kwamba tayari wapo tayari kwenda mahakamani, kwa sababu shauku yao imekuwa kesi hii ifike tamati. Ukirejea hata machapisho yake ya chini kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuwa akimzungumzia sana Mheshimiwa Lissu kuwekwa ndani na akitaka serikali kuzungumza ama kusema chochote, ama mahakama kusema chochote kuhusiana na mwendelezo wa kesi hiyo. Siku ya mwaka mpya aliandika, Happy New Year Mr. Chairman, tunakupenda. Umelipa na unaendelea kulipa gharama kubwa, lakini maumivu yako yataleta uhuru, haki na maendeleo ya kweli kwa Watanzania wote. 2026 utakuwa mwaka wa ushindi mkubwa kwa Watanzania. Hilo ndilo chapisho la Mheshimiwa Heche kuhusiana na Tundu Antipas Lissu. Kuna comment zinasema Chadema ya sasa chini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na makamu mwenyekiti John Heche imenyooka kama mkia wa ngiri. Mungu azidi kuwalinda wote. Hayo ni maoni ya wanachama na wananchi ambao ni wafuasi wa chama hicho, wakionyesha namna gani. Lakini pia hata siku ya leo pia amechapisha akiwa anafanya mazoezi, akaandika, the board achieves what the mind believe and never gets easier, you just get better. Wafuasi wake wana comment kwamba kiongozi yupo mental fit, emotional fit and physical fit, maisha marefu mura. Wengine wanamsifu sana
wanasifu sana vitu vingi, namna ambavyo anaziendesha siasa zake, anaendesha kimkakati sana, licha ya kwamba mwenzake ama mwenyekiti wake akiwa gerezani akikumbana na mashtaka hayo. Mheshimiwa Tundu Lissu, kesi hiyo ya uhaini, kama akikutwa na hatia, maana yake hukumu yake ni kunyongwa. Lakini pia kama asipokutwa na hatia, atarejea uraiani. Sasa maswali ni mengi. Lissu atakuwa namna gani yule ambaye atarejea uraiani? Lakini pia nataka na wewe nikupe nafasi ya kutoa maoni yako kulingana na uongozi wa John Heche pale Chadema, licha ya kwamba chama kinapitia changamoto hizo, lakini na misimamo yake na namna ambavyo ameendelea kupambania chama hicho. Unaona hii ndio dira ya kuijenga Chadema kuelekea 2030, ama kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili chama hicho kiendelee kuimarika zaidi na sio kupoteza ushawishi kwa wananchi, ukichangia kwamba hawana hata nafasi moja ya uwakilishi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala katika nafasi nyingi, kwa sababu hawakushiriki kabisa uchaguzi wa mwaka jana 2025. Uchaguzi mwingine utakuwa ni hapo 2030. Lakini pia je, yale ambayo walikuwa wakiyapigania, yani reforms ambazo walikuwa wakizitaka, kama hazitafanyika tena 2030, itakuwaje kwao? Hawatashiriki tena uchaguzi ama watachukua hatua gani? Ni moja kati ya maswali ambayo ya kujiuliza kweli kweli, na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapambana nayo. Nini maoni yako? Hebu shiriki nami hapo kwenye comment. Asante.